بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، كويس دكتور شكور وانا سادة وانزل معكم عبد الحكيم كويس وتكوفو وانا سيوني ekawola hahakwenyesa zero mozila piate malalo mruso wehamsa
Florida. Amen, yes. Et on a eu à Kanzala, si Kantoutoua, à Pekamouazola, nous avons pas d'Akaya, ni que moi, que là, on va nous dire que c'est mon amour. Amen, nous t'en prenons. Et Kanzala, nous avons pas d'Akaya, ni que moi, avant nous t'en prenons. Je ne vois pas de gens qui ont fait la Kanzala, Tintana, Timasiru, Ataya, on va nous parler à bien, on va nous parler. Ma islam, ma tuam tuma, ma karuna zega ujama zanu ma kutala di somsi baono. Nyesi mukumbe na nise mama. Noda ma jala shakiana, neza lihuna, baliku baluka ni karibu nasi, niwa nuzatu, kambi za mnu mnumwa na hami mdwa kona haje. Rizono wa mbeno kwezi. Kani chomsi wale kapwa, mento keliza ya mchochi liani. Apa kendo nato lami. Nami nanukwa zimadai. Kususwa ni yotu ya kwa wali. Sina suhuti. Njato suhuti. Changa mabiyo, anana shangu, anana shuangu. Mananda mwena nungon chani. Awa ni andali nero ya mananda mwena wali Israel. Habe hayo ya nungo. Ea mili, mwemanaola ya asa ya mbabaola. Mwanaola baada mbabafu, yeuzu ushiema mizazi mwaka, hivyo baada hazihamisi. Ewe hanyo, tano uza mosa, ilia kibaki. Ea narumu, emu yonyama ya tuyenu, nyongwele hitaba ya nungu. Eane, mwana kaudoti imba, si uhiti ni mahala la muna kubati mahale, si uhunezi imba nija ukafuha. Atabaru kumwengu, wahatu lilonu humani. Bahuwa na zioni, wahatu wenu kiunu. Chodora mba kaza nukopia ni amadi ya mbiyote penu mbrabakoni yu. Niyo, bohana. Na mweshelewa usilamu, mweshelewa mweshelewa hususuya, mweshelewa hula wahatu. Banga mshiafu na mbiyote ya mbiyote. E amali yawe kayo jema gojo wale jema. Kayo gojo nani. Nyesu mungyo kwa nife kapwa wensi. Amenge. Yote misa jiyangu njaka hama walimu. Kutika hama waka. Tika shiroli ni. Nemwewele mshuangu nirubasha uzewe ya niakadimi. Kya kusome swani yunu wakaini. Kya mipo mtika tinini na mtesi mbuhu. Nea nemai tutika mbae sitituru lami. Amenge kwezi, kwa mtukufu hanyu, ne matamu ya hanyu, ne senga yomazi juzi. Kati wajwa mwendela hanyu njema. Mlanti njema, anga mjwela mahume njema. Kwa mtukufu hanyu, kwa mtukufu hanyu, kwa mtukufu hanyu, ne matamu ya hanyu, kwa mjwa uhalerati. Dr. Abdul Hakim kwezi, wajwa renge waka mahema futi. Zemu futi zilo hunu. Wende joris, bauza la rahanu, kauza la shidi yu, kauza la arwei ilu, nekeni watu kuzansi ilu, nekeni watu tukuza, mungje tukuza. Chana mbrewe nuwa, sirohe manu na mje mba nuwa, banga sawani. Oino mchi unu, kaptuwa una, skanchafu unasi, chashasi mbrewe. Vengena mbrombenu hao, nyezi kuyare hatizao, nyezi mwajegeru lakinao, halmomuri, inji, basa umdawe prezino kula baharini, na Musa mihikwesta, watu kufuba bataji, hambada hangu, sasa hali aleba kwa tisamesi njema kamilaha, loktukufu, nezenda rende zahanyu, mtisamesi toho hapa, chana bali mshukurieni, ni muhibi dieni, rihanisho mshiba unu, Nasine kabila hema na oye, karika jiviwa, karina ujiviwa, heze rongo zaide harumoni me, reme islamu, reme kafiri, zari hunda na zinebe ni barani hawa, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mge kwezi, shukra zoka zinambaka, ina wakati, lakima mwe shukuri. Mge, wanume kwe mweze rukosidio mamu,
Mufti Jumhuriya Haidar Al-Iftan Yoban Onano wana shweni pia mashekh Watu wansi pia waban Yezi mungi wabarikia Yezi mungi wabarikia Yezi mungi wabarikia Na uwekaze shukra izoli kwa shukulie Awkanda ni wanao kaya Analhakika Uwode mafundi watu Na wawole mafundi watu Uwekani sawo Walidunga awoha kuwa kuwa ku Mbege Mwapukaru kaya uwode mafundi wa Aburka, Beno Wanaya, Ama Doktor, Ama Dildar, Ama Kasim, Zekasim, Aho Tzipia. Ya hiyo nungomu kondo za Rijilia, na unisama na alama ya kukaya uwa mwalezi, uto ulela, haukatsa wa mungu wa jaa. Nye mikeni ya mikeso wapu, yesi mkwa ni kaidiye kene tindulimu, lote nge lahona na mungu tuwapia mawarumepe uyaaye, na nukahena na mla mkondo umaribunga, umaribadia mungu, ikeni ilo wanutena jio mdunga ni tingoli, Kepada hamba yang sebelah, insya Allah. Oke, apa apa hamba ni?
yalo leone chongwe nensuila wato yamdolole Amen.
Kadhalika.
comment on voit les lits, il a des liens. Quand tu as une option pour les lits, et quand tu as des lits, oh oh, et là, somme sur la télé souffre. Mon chat, j'ai vu le chalot, je me suis un peu bataille, la tafoué ma zo, ou le seul moment, je l'avais de la zéro bien, c'est pas. On a dit non, mais on a dit que les gens ne sont pas là. Ils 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 ne sont pas là. Amudin aku disuka, menjadi wajin ada dari kita. Serang wah tua di bulan ini, ini mau tua di bulan ini. Syarikat tua di bulan ini, evan kami ni. Amgi, awak mukomori, yang boleh nasuha, oharmoni, panama sepiya, adinun nasuha, adinun nasuha, adinun nasuha. Kalau mana Rasulullah, kalau Allah, wali kitabih, wali rasulih. والمسلم محمد وما كبت المسلم كبت برسول الله يابو والله تعالى عالم عالم ولا فهم منكم غفر الله منهم ولكم يا رب يسيبوا يا ونقول ورجهم وستقيا جيما نسى أخل لكم جيما إذن رازي بتينو وسيوا هاربو لكوا تراجي ببنسينا وهون رب العالمين ولا فهم منكم وصبر من الله فهم منكم الله جزاكم الله خير. Et c'est pour nous dire que maintenant, la foi ici, et c'est la soirée de Kaboul, et c'est pour nous dire que c'est pour nous dire que c'est là, et c'est pour nous dire que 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 Ya kaya hazaliwa uharumaji siwa la gazita kumori yu
si wanakidini, si waikawe fahari yatu pia, dedini. Akonge, ili nchike mle, nchitu hamba maneno wa mwachwele wanai, shanga mabuka ya enzi inu mwesha idela, tiye zibahi, cheche idela dedini. Yonde mbuzo ya handani, ya lele enzi inu dedini. Abakika ikane beilu wapani hana. Tartibu zamana ya zali mabotiku bangu. Yende mwendo isole, mwendo mwendo walingana nedini. Kwa nwoi hapa na matha binamna menji. Kwa anu, kende hako ulo olo, halolo ni kafiri ni wake silamu. Tiba hirenu rihanda kafiri la kaburo ola, wala mwanamushi. Chago tikafiri mwanamuna. Ni katapa rozishia. Mwanamshe ya lola mwanamshe. Akumbe hivyo dhambi ya matoreo. Haku haku. Amadehe li doktori ya babalu mwezi mgu kutoma uwa. Ya mrejeze uharuma umma wa kislamu. Bahehe li ya toreo sila mweza na uwanizo. Katipa di manasi. Kuzo kama simbulu leba ya hasu. Chaitabu, ndakoko wata, ndafani zanongoi hizo, kakajia alinisha. Yango, karanguda hawa, sati nanto usilamu, miti de mengoni, miti josha gaa. Na mwinga mpikiri, na tiye mkumbori. Ngebe lio kambula mkabala wakafiri, zanongoi zwa zila. Hato mkula jononi. Muka mkumbori ye kazamba ye kafiri, beipa mkufanyo kafiri. Abonge, wamputa ngura, muta imarwaru. Kosina itole zahamba, dokter sebe njele mchua funga, wa mchua funga kolo zanayi, chao zano, dokter sikiti hamandao, do uja alipeda dhili, ya ho waluwa alitendea, ya kampidi, wato wechi, keza na wazi. Ili heni mkoma yulo wa hanu, ya hale, kaiba nekachi paleza na wazi na mtoka minu hile onge lada. Amjo wanujo reje ndaba hasibabu hili jiyadishia la haraza na mwaya supani abonge kuterani maabalele ya haba umuka kujaja la kiteri dete kutubamu shesha nyeleva ndo uja ni mshalikeni mwafunga mshalikeni mshalikile bavu mshalikie miji ya zingiiza mshalikile tia hatu woya parwana haibu wapari hanamana ya panyano goza halibu za tuli gana nchi hana. Abonga hizo nizaliwe habani, yukia isikitige, yesu mbiluja ili ya ikeza. Kutu kufuwa hake, imwana ula harejeo kula hake, yende mwendo ya isheleye ukabamu, gabo akhira, gabo kwenda mbeboni, gabo kwenda mbrona, ama lebi doktore ya mbabalu, kwenda pila simili, Yatsi guze pula siyaha ya mafiti. Shari yatsi pula siyaha ya joka ya bevoni. Inge habaki uharuma usilamu. Aizo, nitu leta haku haku. Sha nga mkazobana. Na mba mkugezi wa hifabiti ya hatu. Ya hifabiti ya hatu. Ya hifabiti ya hatu. Ya hifabiti ya hatu. Ya hifabiti hena mungu wa enzi inu. Yatsi paro na nungu hama nizite. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيك بارك الله فيك بارك الله فيك بارك الله فيك wafunga, wakazi wafunga, wati njiharu ngarara, haukali kosa ni mfunga kwa jakosa, njia kosa ni afanya. Ya mtuodite na nereka ushahidi na nikoma mimi mwudi ya mwukana, ya helida yao, ikawlo la kudema na uo, ya mkaya mzazi, razi ya saema na uo, babela ya mkaya habishi ya wana ni mungonya, kabla, Shahaja mta mga burukana,
hakuna machozi, kulinda machozi ya kumtaya muombeni wa ili nyezi nguo akipate mwana huo nezeno kuita ono loyazishiao ukame usikiliki rege auba kunda ulgala wakati wa msodoro uonda nyezi nguo akipate mwana huo hata wakati na wakati wa mpara baya mokanda tulilao uwa baya mba arujia uwege wama wala zelogozi sasi zirekebeshea sha kusa mbaze ende zende ndo kaya pika mchukia mwila mafuti wa mbisa ukaya ukani juu kekele kembanyi za mila mfanyi uka zitabia zini zitabia za nika na nene dao ikaondo ya pua ya pua kwa ya kama ula mchikaondo wa zani na dao ikaondo la pua sha kutoka mzuri mbongo yesi mbu ya matishia mkini yesi mbu kutoja india ya rejeli kwa haruma edira ya kweli yesi mbu ya chaineke na zile masu ya nilo hilo ujo mbutaka zifikira za hae zikiza hama majicho majicho ya tosha ya diya rejeli auka kama sisi ukazi leo ima haa atatoka udoa shili inyi tengo ikawano la sana inyama ujua warumaze haki ino warumaze fikira ili anigato lazima umjimso ya nabango boya msuze ya balisaye mwanawo yomapia lukaya ya mwanawo ulio luka kajalingana ima zitonia ikawano zani ya zijirisa kajalingana nezilatonia na lamadezi ya hendela wa ikawano ya apuka akua ya jambawo mchi ya wala mwanesa uka abu ya zile lwe mwanawo ile lo yeka tiwa hatu darumiawo ila ya mwanawo ne mwana kwa kanza nene haya kwa ukamne zingwa kwa mwaka eza hula nina mwaisa nina kwa itzira hawa yoke yao raena mwijoka harungu hamanda hizo tena rekama na chewa hizo rekama ni hizo yezi mahunu kana ujo umenya lepicha na ujiwa hatu kana ujo umenya zila shifa ikaono wala da wali nikao ya hana malezi kaono wa mwaka umjini hunuyo ya hea Rege kabati maana ujujamu ya kia kia ya nene Ike mbalie Kana wanda ukakajazara huu Shaka na ama ukadabla kuba nukaya Yenda si hawe anda ukasi tilari Rege kwezi Hautimizi Gato karibisa ufa ume Waheri babu Nane na meni Nane sire meni Kama utu wakiliwa Nifuti mshawasha Yaje ya neke kakmati mshuku Sima Bismillahirrahmanirrahim. Halo, wana nasma Fudibaban, Dr. Abdul Hakimo, Mishagai, Nera Kaurum Sarasan Kuhan. Hala, nama Shira Khutbah Naifani, Sebab Fudah Moderasi, dan pada tertibu, Ola Onari Rambu Kasih Sobat Khabah Hadabat. Kalau tidak ada bahan ini, Rambu Basya. Orang jauh begini, bayu kasih mukim di bawah ini. Ikan merah. Merah di ulung bawang, mana nyasi sedurani. Kau sih jual di nanah, jatuan. Oleh merah ekominya cumi jiminan yang mencungguwa. Badamnya sih muka hari solitir mencunggu. Hasil sifat di mazah, nistati di mazah, kasih muka masak. Lugu zinu, gazin tabi syawaka. Kuishomba bisa nguhamana zinuzi jiro hormali njera lahae Shawa rawamba ukata terriyahu lima la tashtahi sosumu Upepo ujo urine na nguweka uka rikaka ustumana Kwa se mshuka wakoto usitema baka hapelifani Wege Vase na ulese haku Ila meria hatu Mijuowe mijiminane Ngeshtari kiyo Vase imanensi kamiri Cheswa shangazi jabalile kuma ni kamiri jimla Nungiwa funga nefami ya zae mwanawai mubajou mrejeza uharuma tenzi ya zae nungoa ikamu wabensi Kaya anga sibazimanani haona sa msibahunu risipiti Ne embrigate hatusa ana ikawa komandage vano na eno wana anya Kasi vazima haujanomu hono wa msibahunu Ukaangariko zao nezajiri sha resishangaye bae nenamna Walau mienya mewaza, kalau kau waktu yang bisa berada, kesendirian kau harus beri, kalau kau yang cuma beri. Sebab kau, ulah kau mienya juga,
وجميع الذين كسبوا العمل والنية والذرية والعاقبة بإيماننا بك وبرسولك وأنبيائك وحبنا بأنبيائك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغسلنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم باسماعنا وابصارنا وقواتنا ما احييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ عنا، ولا تسلط علينا يخافك فينا ولا يرحمنا. برحمتك يا ارحم الراحمين، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام. اللهم اجعلنا من السابقين السابقين، اللهم اجعلنا من الذين انعمت عليهم، اللهم اجعلنا وجهاء في الدنيا والاخره ومن المقربين برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم انصر الاسلام والمسلمين، اللهم انصر المجاهدين في سبيلك، اللهم انصر دعاة المسلمين، اللهم انصر دعاة المسلمين، اللهم انصر دعاة المسلمين، اللهم اهل شبابنا وشباب المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، وصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الفاتحه. Zani wastamili fikao ngamde lungao harmaze sananza za junior garjonda harma mushi wa funga harma ila fulahi bisabud aizo wastamilifu wanzani hamadi na mlikaonga mridungao ranzile makatiano garjunda uharma omji wa funga ya mitsanihubi maulana na wanisiak wa afluadim wa rangi za rakamidi za he chuma harma omji wa funga harma ya mitsanihubi wakitawa tanganihe haulani kabisa shetendwa shandola ikawa ifanishika harma ilisi wa lamaore baina ya wandu wa shawaidi kao mdumisha mzima au rabe mana mzima ala harma mji wa funga harma ye mitsami hudi wajau na mzima kao halaya harma eshi si wa shalarinyo haizo ye makati rizaba wihan ya maulama awahe ngensi ya hatu wano afwal wano afwali huja wa Awe, harma wa mji wa funga harma ya mitsamihuli ili uombe ya dua na utoa mawaidha Mungu ya rejeze ya manawojo Yezu jamaa nana wanzani pia salam wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu.